kuna dini ya mikate. Niko kanisani ili nipate mahali pa kuzikwa. Nimekuja kwenye kambi kwa sababu kuna kwaya. Nimekuja kwenye kambi kwa sababu kuna kiongozi wa kanisa amekuja. Nimekuja kanisani, mchumba wangu yuko pale. Nimekuja kanisani, pastor aone ninakuja kanisani. Kuna mikate kibao na dini hiyo bandia. Huo si Ukristo. Nina kiu. Nina kiu.